Utapata kwamba kina dada pia wamepandishwa vyeo, wanashikilia nyadhifa za juu katika vyumba vya habari. Utapata kwamba angalau Kenya pia tumepiga hatua. Ukiangalia nafasi za wahariri, kina dada wamekuwa wengi, hapo awali walikuwa wachache. Ukiangalia katika ngazi ya wale meneja katika vyumba vya habari, wamekuwa wengi pia. Hapo awali ungepata labda mmoja, kwa sasa unapata, unaweza kupata katika idara zote zikiwa kama ni saba, utapata angalau watatu ni wanawake, alafu wanne wanaume. Ama utapata hata wanawake wa mawaziri wanaume katika nafasi hizo. Pia ukiangalia kwenye bodi ambazo zinasimamia vyombo vya habari, utapata kwamba pia akina dada, mawamama, mawanawake wamekuwa wengi ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Kwa hivyo nafasi ya wanawake katika vyumba vya habari ama vyombo vya habari, mashirika ya uandishi wa habari imeongezeka maradufu kwa miaka za hivi karibuni. Pia ukiangalia upande wa dhuluma dhidi ya akina mama, especially wale ambao labda ndo wanaanza, wanaingia katika taaluma, pia tumepiga hatua. Ni changamoto ndio, kwamba utapata wanapitia dhulma kama za kimapenzi hivi, lakini pia kuna mikakati ambayo inawekwa. Baadhi ya mashirika ya wanahabari wameweka mikakati na sera ambazo zinakabiliana na dhulma za kimapenzi, that is sexual harassment in the office. Na pia tunasukuma mashirika mbalimbali sasa yameweka sera za kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia katika nafasi zote kwenye mashirika ya wanahabari. Hatutaki kuzungumzia kuhusu masuala hayo katika sekta nyingine na tunaacha sekta ya wanahabari nje. Tunataka usawa wote upatikane katika sekta nyingine na pia katika sekta ya uandishi wa habari. Hivyo basi akina dada wale ambao labda mko kwenye colleges ama kwenye vyuo vikuu na mnapania kuwa kujiunga na taaluma ya uandishi wa habari, msiwe na hofu kwa kuwa masuala na changamoto zinazo kumba sekta hiyo zinashughulikiwa. Na pia dhulma ambazo zimekuwa kwa wingi kwa muda mrefu, dhulma za kimapenzi, swala hilo linashughulikiwa katika mashirika mbalimbali ili kuweza kuona kwamba kina dada wanafanya kazi katika Tumekuwa na mafunzo hapa ya siku mbili ili kuzungumzia haki za waandishi wa habari, hasa usalama wao wakati wanapotenda kazi yao kule nje. Maanake tumekuwa na visa vingi za waandishi wa habari kuvamiwa wakiwa kazini. Na kwa hivyo tunaelewa kwamba ni muhimu kufanya mafunzo ili waandishi wa habari waweze kujua haki zao na pia waweze kujua vile wanaweza jikinga wakati wanapofanya kazi yao kule nje, haswa tukiangalia kwamba mwaka ujao kutakuwa na uchaguzi na tunaona kwa sasa tumeanza kuwa na zile visa vya ghasia. Na wakati tulikuwa na ghasia, waandishi wa habari huwa wanapatikana katikati hapo. Na kwa hivyo tumeona ni muhimu kwanza ili tuanze kufanya mafunzo waandishi wa habari wajue vile wanaweza kujikinga wakati wanapofanya kazi yao. Tumeona waandishi wa habari katika mstari wa mbele kutetea haki za wafanyakazi wengine, lakini wao pia wanafanya kazi kwa ile mazingira isiyofaa. Ndio kwa sababu tunaweza kufanya mazungumzo na pia tunafanya mafunzo ili waweze kujua haki zao na pia waweze kutetea haki zao kama wafanyakazi wengine. Kwanza tunaanza na sheria. Tuko na sheria ambayo inakataa mambo ya watu kusumbuliwa katika kazini, sana sana wanadada ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari. Alafu pia kuna zile sera ambazo zimetengenezwa na vyombo vya habari pia na zile kampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wanadada wetu ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari wanalindwa kwa kutosumbuliwa na wale watu wanafanya kazi, kwa sababu tumekuwa na visa vingi. Kwanza kuna visa ambao vinafanyiwa na wale ambao tunawafanyia kazi,
na pia kuna wale ambao pia wanasumbua na dada wetu ni wale wanasiasa sana sana, ambao unaweza kuwa unaenda kufanya mahojiano na mwanasiasa na yeye mwenyewe ndiye anajaribu kuamua ni wapi mahojiano yatafanyika ili waweze kuharas wa wanadada wetu. Kwa hivyo tunajaribu saizi tunajaribu kuzungumza na vyombo vya habari vyote sana sana wenye kazi ili wahakisha kwamba wanadada wetu wanapewa ulinzi wa kutosha wakati wanafanya kazi yao, kwa sababu wakienda kule kufanya kazi katika chumba cha habari wanaenda pale kama mfanyakazi, waende pale kufanya ukahaba. Tunajaribu kusema kwamba kila mwanahabari lazima aanze kujiunga na chama cha kutetea haki yao ya Kenya Union of Journalists. Maana yake tunasemanga kwamba ikifika jioni mnaweza kuwa mtu kule kwa boma, lakini ikifika jioni kila mtu anaenda kwa nyumba yao. Kwa hivyo ndio tunasema hivyo pia kwa wanahabari, ya kwamba mnaweza kuwa mkitetea haki za wafanyakazi wengine, lakini pia nyinyi ukumbuke ya kwamba mko na haki ambazo zinafaa kutetewa, na mwenye anaweza kutetea haki hizo ni chama chenu KUJ. Ya unajua ni hatia kwanza kuwa na mfanyakazi katika kampuni yako na umlipi. Kwa hivyo sisi kama chama kinachotetea haki za waandishi wa habari tunakuwa tukifanya mazungumzo na vyama mbalimbali ambazo zinafanya kazi humu nchini ili tuweze kuwa na mikakati ambazo tutatumiwa kubuni ile mishahara ambayo yanafaa katika vyombo vya habari ili mwisho wa mwezi ikifika